Senator Mohamed Faki has launched door-to-door coronavirus sensitization campaign in informal settlements across the coastal city of Mombasa. Faki said awareness levels of the pandemic among the slum dwellers were still very low, noting that the campaign along with community-based organizations would bridge the information gaps. Sabuni yote inatoka. Baada ya hapo, George, mimi nataka wewe uje. Hapo social distance. Tumeweza kukabidhi hapa kijijini barakoa 1,000 ambazo zitagawanywa katika kwa wananchi bila malipo yote. Vile vile pia tumeweza kutoa sabuni za kuosha mikono na sanitizer kwa kijiji hichi ili waweze kusaidia kuweza kuhakikisha usafi na pia tukawashauri kwamba wa maintain ile social distance, waweze kuweka nafasi ya kutosha baina yao na mtu mwingine ili wasiweze kuambukizana ugonjwa wa corona. Serikali itambue wao vikundi ambavyo vinajaribu kuhamasisha jambo hili la corona. Ni janga likubwa sana, ni janga la jamii na janga la kitaifa. Lakini sisi kama Jambore Initiative, kitu tunaomba kwao ni kwamba wao watutambue na watujue kwamba sisi tupo na sisi tuko tayari kuzunguka na kwenda kuhakikisha kwamba kila mtu atapata barakoa ama ataweza kuhamasishwa kuhusiana na janga hili la corona.